Mambo? Hey, poa sana. Hii ni Voice of the Streets. Welcome to Street Hustle. Leo tuko hapa Kijabe Street. So, jina? Naitwa Bobo Jose. Ama Bobo. Mi hustle na hizi mabeadwork, mahorns, vitu za culture hivi, vitu kaa hizo. So, hii culture ni gani, hii za culture? Vitu kaa hizi mahorns, hizi makarabash, hizi mashells bado, hizo maornament bado. Umesema hizi ni za culture, ndio nauliza hii ni culture gani? Ni culture wa Afrika. Hizi ni unaunda zile Afrika? Kila kitu Africanity, bado hizi zingine pia tunatengeneza. Tunadili na watu wote yani. Chagui like specific, unajua msa akiona huku hii bendera huku nyuma anashanga. Ni vile tu mimi ni rasta man, pia lazima ni represent pia, lakini si tunadili na watu wote. Ni challenge gani unapata kwa biza hapa hivi hapa na pale? Sasa tu ile struggle iko tu ni story ya corona, lakini hakuna challenges mingi, na kusumbua na kidogo na makanjo. Lakini bado tunasukuma tu mdogo mdogo. So hii hustle umechapa for how long hivi? Miaka kaa ina hivi. So bado unazidi nayo ama? Bado tunazidi nayo, bado imetufanyia mambo mao pia. Bado tunakuwa na familia, bado ndio inarisha familia. Ni msali kuintroduce kwa hii stuff ama ni wewe mwenyewe ulitumia tu skill yako then? Ni mse bado jistarago ya kuhasowera, nkapata na nabiste yangu, bado ya kuhasona hizi. Makani nisha wantu, bado mi nikashika hiyo rada. Unaweza ambia aje vijana hapo, unajua vijana wanasema hakuna makazi, hakuna nini, naona wewe mwenye uliamulia bizi yako, unaweza sema aje? Nyesa hii hakuna wira, lakini unajua ya jaja pia mekubless na tarent. Ile kidogo tu bado, naweza jiendeleza nazo uwenzie tu pale mdogo mdogo, ukipanda panda bado. So, like, una appreciate ile kidogo uko nayo then una push? Appreciate tu bado juu, si ati mwisho wangu ni hapa. Bado, ni mastenges bado tunazibifa bado. So, ule msana coach pale unaweza mwambia aje akipita hapo, next time asikupite? Afaya nipite bado. Nafaa ni promote, nyewe ndiyo nisimgozee na hapo hivi ya tumatisa. Promote huu bado business, bado tuzididu mbele. So matisa ni nini? Matisa si ni kupinga manyongo rio hivi. So unizambia aje wa vijala kuhusu matisa? Nangia tu wa sare tu, unajua crime ya wezi pe. Utosheke tu na kidogo enye unapata, bado jaja atakubless. So unazidi tu like bidi? Lazima ujitume, kujituma lazima. Sawa, so tuambi hapa hivi ni wapi? Hapa ni Kijabe, hapa roundabout ya Ngara, hapo Grove tu bado. Ukiwa tu hapo uwezi nikosa, ukiwezipitia. Like unapea mse direction sasa hako tao, hakuja hapa ni wapi? Ukiingia road ya nini ya Kijabe, uwezi nikosa hapo. So hapa Kijabe Street hapa kwa roundabout ya Grove. Kwa roundabout? Bado niko hapa na kuga hapa sometimes Masai Market, Kwaka, hivyo. Kote tu. Ni delivery unafanya ama pia uko na busy? Bado tunasetiki, bado tunakabuzi huko. Bado Masai Market tumepashima kadogo. So ni yako unarana aje, like uko na wasee huko ama? Sasa hivi tuko mtuka mbili. Mso mmoja ako hapa, mwingine ako hapo, hivyo tuna security hivyo. So una promote ile African culture? Lazima hiyo ndio yetu. Sawa, fiti sana. Thanks maze. Keep up the hustle. Muhimu sana. Kabisa man. Pia mimi nimeshukuru. Pia na muzidi bado kutupromote. Subscribe to the Voice of Street. So wachapi hata one love. Reggae culture. Naweza watu wa bless up tu bado. Wa bless up. Bado jaja wa bless water. Na tuzidi bado kujituma. Kasima youth bana. Peace out.
Safi, sante sana. Kwena siku njema.